Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslima. Ramazan Karim. Ramazani yenye ukarimu, yenye mambo, yenye thawabu, yenye fadhla, yenye rahma, yenye kuwatwa huri na moto, yenye kutupa haja zetu, yenye baraka. Ukifanya moya kama uliofanya sabini kwa siku zisizokuwa ya Ramadhani, yake ni mengi. Ndio mwezi wa ibada, ndio mwezi wa Qur'an, ndio mwezi wa sala ya mtumi, ndio mwezi wa istighfari, ndio mwezi wa dua. Dua ni kitu kikubwa sana, na zimewekwa hizi dua nyakati mbali mbali katika Ramadhani kutokana na tarika zilorithiwa na wazee, yale yale tulokia nena ya kufuata wazee, kwa yalikuwa mazuri, na wao waliyaweka yale mazuri kutokana na walokifanya mazuri. Dua ni kila wakati, ni kila saa, ni kila nafasi yako. Mbali nyakati bora aloziweka Mola za kuwasifu waja wema, na hata alipowasifu wale waja wema kwa zile dua zao na istighfari zao, bila shaka zile nyakati huwa nazo zimeingia katika kuwa ni nyakati njema. Wabil ashari hum yastaghfirun. Mola aliwasifu waja wema, waja wema hawalali, na wakilala ni usingizi mchache, na hono usingizi mchache hulala muda mchache. Kanu qalila min al-layli ma yahjaun. Usiku ni uchache sana kulala usingizi mchache. Al-hujuu ni sampuli ya aina la usingizi. Nao ni ule usingizi mchache wa kuvikia, waitwa hujuu. Kuna na naumu. Naumu ndio huno usingizi wetu tulalao. Tukisha kuzama, basi kuinuka kwetu ni mpaka tusukwe sukwe. Kuna sinatun, la taakhudhuhu sinatun wala naum. Kuna usingizi wa kusindia, muda kama na mtu upija shingo, muda sunukia, ni kusindia kule. Kuna rukud, kulala ukawa huna fahamu. Utahsabuhum aikadha, wahum rukud. Utawaona watu waingeze kanama wamelala. Ukiafuata maina ya usingizi utakwenda kukuta usingizi katika lugha ya Kiarabu una maina mengi na sifa nyingi. Ukizungumza naumu itafahamika naumu. Ukizungumza sinatun utafahamikana na usingizi gani. Ukizungumza hujuu utafahamikana ni usingizi gani. Hujuu ilikuwa ndani ya Qur'ani, Mola akatuambia kanu qalila min al-layli ma yahjaun. Ilikuwa ni muda mchache usiku kulala usingizi mchache, yani ule usingizi wenyewe kwanza ni mchache, kisa na wao hulala kwa muda mchache. Huwezi kuamba utatuambia kanu qalila min al-layli ma yahjaun, usiku walikilala katiti usingizi mchache, utapoteza maana. Mola mpaka kutuambia kanu qalila min al-layli ma yahjaun,
hawa watu wema utawaona usiku ni uchache kulala, hono usingizi mchache, usingizi kukatakata. Yani hujue ni usingizi mchache, kisa ulale kwa uchache. Na hizo ndizo saa za maladaku, tuziita saa za maladaku. Wabil ashari, na saa za maladaku, mambo ya masaa manane, saa tisia, saa kumi huko. Hum yastaghfirun, wao, peke yao, wamekhusishwa. Hum ile ina maana yake, tena si mafupi. Lakini sisi tutanena wabil ashari, na katika saa za maladaku, hum yastaghfiruna, wao huita istighfari. Al-istighfaru, talabu al-maghfira, huwa wakiomba maghfira. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa kuomba, ni mwezi wa kumtaka Mola, ambaye kwamba alituambia yeye mwenyewe, mkinitaka mimi hakuna hili wala hili. Kitu chochote alichoulizwa Mola na alichoumbwa Mola kina nena. Nena, kul, fakul. Yasalunaka anil anfal, watakuuliza hizi anfal, mali ya ghanima. Kul, utaona mikuwe, kul, nena. Yasalunaka anil mahidhi, watakuuliza kuhusu masala ya hidhi. Kul, huwa adha, ni udhia. Wayasalunaka anil yatama, watakuuliza mayatima. Qul, nena, islahu lahum khairu, kuwaweka ni khairi. Watakuuliza, ziangalia yasalunaka, utaziona zafuatia. Qul, nena. Yasalunaka anil ahilla, hizi nyezi, mbona muda huwa mwembamba ukawa mnene. Qul, nyezi kuandama ni mawakitu alhaji, ni kueleza nyakati za hija na mambo mengineo yalifungamana na ibada kama eda na mfano wake. Almuhimu kuzisoma wayasalunaka au yasalunaka, utaona yafuatia kul, nena. Isipokuwa katika kumuomba Mola, wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib, hakuna faqul inni qarib. Yaonekana hata kule kunena kul, Mola aona itakuwa kuchelewa kutuambia nena. Wa idha saalaka ibadi anni, waja wangu wakikuuliza na mimi kutaka kuomba na haja zao, fa inni qarib, hakuna faqul, waambie. Yasalunaka, nyingi utazikuta, waambie faqul, kul. Isipokuwa katika kumomba Mola, hakuna hata ule muda wa kuambiwa nena, basi nikataa. Fa inni qaribun, mimi niko karibu. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mola bwana wetu tena atuambia niombani nitawajibu. Na hapa ziko nukta, ziko zifungu, ni lazima tuzidare, tuzifahamishe, zisie zikaeta kule kutofahamika, mpaka mtu atuambie mbona pana tanakudhi hapa, tumeambiwa tumuombe Mungu tatujibu, mbona huomba hatujibu, mbona hatupati majibu tukiomba, na Mungu ametuambia ud'uni astajib lakum, niombani nitawajibu. Naam, Mola ukimuomba atakujibu. Na naam, Mola ukimuomba hatakujibu. Sasa itakuwa namna gani? Si hiyo tanakudhi? Hapana tanakudhi. Kuna kuomba kwa namna yake, basi na hata hiyo kwa namna yake, Mola aweza asikupe kwa hikma yake. Na kuna namna yake kutoifanya, basi moyo kwa moyo hutojibiwa. Dua ni kama dawa. Dua ni kama dawa. Dawa ukitoitumia kwa namna yake haitakufaa. Wewe umekwenda kwa daktari amekusifia dawa, ukawa utaitumia ile dawa, lakini na huku watumia zenye kuharibu ile dawa. Kwa mathalan,
amekupa miko daktari, tabibu wako, hizi dawa utatumia mara fulani, lakini usitumie kitu fulani wewe ukawa utatumia, sasa umeifanya ile dawa isipate kufanya kazi. Haya ni katika mambo ya dhahir. Na mambo ya dua ambayo kwamba ni ya batin, ya ndani, yana hali hiyo hiyo. Ile dua ina namna zake. Kwanza ukiweza kuomba dua saa za maladaku, yani saa za masiku ambazo Mola alizitaya haswa wa bil ashari hum yastaghfiruna, na saa za maladaku, saa za masiku, utaona wao waita istighfari, waomba maghfira. Bila shaka wakati ule ni bora, ni mtukufu, na dua iko karibu kupokewa. Kisa Mola ametuambia uduuni astajib lakum, na waja wangu wakiniuliza, wakiniomba, fa inni karibu, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, hujibu mimi dua ya mwenye kuomba akiniomba. Faliastajibu li, basi na watake kujibiwa, na mimi pia nataka kujibiwa. Faliastajibu li waliuminu bina, niaminini, amini. Hapa kuna kujibu, na wewe wataka ujibu, wataka uombe kujibiwa, na wataka ujibu. Mola naye ana yake ataka umjibu na umuamini. Sasa mimi naomba ili Mola anijibu. Je, mimi nimemjibu? Na yeye ana maombi yake kwangu, ataka nitekeleze kila aloyataka niyatekeleze, na ataka niyapuke kila aloyataka niyapuke, na yajulikana tusifanye wakati mrefu. Mola ataka kitu gani? Tena pamoja na kujua kwamba kile kitakacho hakitaki yeye, atutakia sisi. Simala, simana Mola kituambia tuswali swala ya mfaa. Toani zaka, zaka zitamfaa. Tindeni kile kitindo, nyama zitamfaa. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha. Hata ukatinda zile nyama wala damu hazimsikili Mwenyezi Mungu, hazitaki manake. Walakin yanaluhu taqwa. Ile takwa kutokana na sisi, minkum, ndio Mola itakayo. Sasa wewe huna takwa, hutaki kufanya aliyotaka Mwenyezi Mungu, hutaki kujibiwa, huna imani, hilo ni moyo kwanza dua yako haitakubaliwa. Ni mpaka uwe una imani. Kwanza kile unachokiomba, uwe una imani nacho kwamba Mwenyezi Mungu atanipa, na utake akupe. Kisa na ile waliuminu bi imekusanya maana mengi. Kwanza niamini, uwe ni mu'min, watekeleza haki ya imani, watekeleza haki ya Uislamu. Na kisa kuambiwa tekeleza haki ya imani, kwanza ni Uislamu. Tekeleza haki ya Uislamu, swali, funga, zile zitendo za dhahiri. Kisa na uwe umeamini zili kwa ndani yako, kwa dhati yako, moyo wako, umefuata kama muslim, kama muislamu, na umeamini kama mu'min. Na kuna tofauti baina muislamu na mu'min. Muislamu ni mtu tukimwona ametawadha, ameswali, tutanena ni muislamu. Lakini yawezekana kama hana imani kamwe, aswali tu kutaka kujisitiri kwa mfano. Sasa moyo ya kufanya dua yako ikubaliwe ni umwamini Mwenyezi Mungu, utake kujibiwa, umjibu na yeye alokuwekea. La'allahum yarshidun, hakika ndio mtaongoka hapo. Mkiongoka utakuwa wewe umetumia dawa kwa namna yake, hukuharibu miko ya dawa. Mfano mtu una maradhi ya sukari, umepewa dawa ya sukari, kirudi henda kaila ile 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 sukari, utapoa namna gani? Utakula kiasi cha kula itafanya kazi, huendelea kumaliza ifanye kazi, wala za kula za kurudisha ile ile sukari. Tukua wenda huku, kirudi huku, kama wale wenye kutuambia, kiriba goji, goji kiriba. Waharibu. Katika kumuomba Mola, tutumie kitu gani, ina gani? Kuli du'u Allah, au du'u Rahman,
ayyama tad'un falahu al-asma'ul husna. Maina yoyote muombe Mwenyezi Mungu. Allah ndio ina kubwa kabisa katika maina ya Mwenyezi Mungu. Ndilo ina lenye kupasisha kupatikana kwake kwa wajibu. Na wengine watuambia ndio hiyo ismullah al-azam. Muombe ya Allah. Kuhusu kunena Kiarabu, ee Mola. Mwenyezi Mungu afahamu kila ulimi na kila lugha. Lakini mimi tamuomba ya Allah. Maana hata mtumi wangu na masahaba zake na tabiina mpaka yeo tulitumia tamshi hili kufuata na kuitakidi, bila shaka litakuwa lina baraka zaidi. Kwanza ndio sura lokiomba mtume, ya Allah. Muombe Mola wako, ya Rabbi. Mola mlezi mwenye kutulea, Mwenyezi Mungu hutuyea sisi. Mina tarbia na mina rububia, ubwana. Ya Rabbi, bwana, mlezi. Ya Allah, ewe mwenye azi Mungu. Ya Rahman, ewe mwenye kurahamu. Ya Rahim, ewe ulikuwa wewe na warahamu waja wema. Ya Tawwab, mwenye kukubali toba. Ya Karim, ewe ulikuwa Karim. Ya Rahman, ya Jawad, mwenye mpaji, mwenye kutoa sana. Kwa ina lolote lile ukimwomba Mwenyezi Mungu, maadamu una hakika nalo ni katika maina ya Mwenyezi Mungu, ambaye kwamba Mola una maina kadha wa kadha. Sitisini na tisia tu. Hayo ni katika alonayo. Mola una maina 99. Man ahsaha dakhala aljanna. Mwenye kuyadhibiti ataingia peponi. Na hapa kuna swala yajiuliza yeye mwenyewe, kuyadhibiti namna gani? Kuhifadhi kwa moyo. Tutakwambia naam, kuhifadhi kwa moyo, lakini huwa haitosha. Yataka uyahifadhi kila maana yaliyokusanywa na neno la kuhifadhi. Uyahifadhi kimaana, uyahifadhi kitafsiri, wayajua maana yake, na umeyahifadhi kuyahifadhi kuyatumia. Allahu ni Mola aliyepasa kuabudiwa kwa haki, umwabudu. Ar-Rahman ni Mola mwenye kurahamu sana, na wewe urahimu, urahamu watu. Mwenyezi Mungu ni Karim, na wewe uwe Karim. Ulihifadhi ina la Mola ni Karim, na wewe ujaribu uwe Karim. Mwenyezi Mungu ni Ghafur, asamehe, na wewe usamehe. Mwenyezi Mungu ni Halim, Mwenyezi Mungu ni mpoe, na wewe uwe mpoe. Mwenyezi Mungu ni Azizi, ni mtukufu, na wewe uwe mtukufu. Moyo wako, dhati yako, hali yako uwe mtukufu, usiwe mnyonge ila kwake yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Jabbar, wewe usiwe jabari. Mwenyezi Mungu ni Qahhar, utendesha nguvu, wewe usitendeshe nguvu. Mwenyezi Mungu ni Dhuntiqami, mwenye kutesa, wewe usitese. Huko ndiko kuyahifadhi. Utakuwa umehifadhi kama maina wayapata kwa moyo, na umehifadhi kuyatumia kwa yale ambayo kwamba waweza kuyatumia, na kuyaweka mbali yale ambayo kwamba si ulako kuyatumia. Ambayo kwamba si ulako kuyatumia ni yale maina ya Salabi. Mwenyezi Mungu ni Jabari, wewe usiwe jabari. Mwenyezi Mungu hutesa, wewe usitese. Mwenyezi Mungu hudhuru, yani maana yake madhara yatoka kwake, wewe usidhuru watu. Kwa aina utakalo kumuita Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokea. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyama tad'u falahu al-asma'ul husna. Bora tu muombe kwa ile maina yake ilikuwa ni mazuri yajulikana. Hata ikiwa ni hayo Jabbar, ya Jabbar, Mungu ulikuwa Jabbar wewe. Maadui zetu hawa, ya Rabbi, tukwatia wewe. Ya Qahhar, hawa tutendesha nguvu na wewe tutakuomba, ya Qahhar, yote yafaa. Ukimuomba kwa namna hiyo, kabuli insha Allah Ta'ala. Lakini wewe utamuomba Mwenyezi Mungu kwa maina hayajulikani yatoka wapi. Pengine maina yale ni ya mashetani, ni ya maafiriti, ni ya majini. Hakuna kumuomba Mola kwa maina yasiyojulikana. Ulama wamzuia, haifai. Na wengine kutuambia pengine yaweza kuwa ni sio haramu tu, yaweza kuwa ni ukafiri tu, kwa sababu mengine ni maina ya ziumbwa. Tumuombe yeye Mwenyezi Mungu kwa maina
yaziumba umpe sifa ya Mwenyezi Mungu. Na hii sio kutawasali, kutawasali ni kitu mbali. Lakini kuna watu huomba, humuomba Mwenyezi Mungu, hata huwa sikumuomba Mwenyezi Mungu, wamuomba ule, wamnenao, wamsomao, na hawamuisi nani. Ambiwa ni Mungu tu, hakuna hakika. Ulamaa wamizilia, usimuombe Mwenyezi Mungu kwa maina ambayo kwamba hayajulikani, pangine maina mengine ni ya kishetani. Na usiwe na haja kwenda mbali, maina Mwenyezi Mungu yako mazuri. Ayyama tadu, utakalo kumuita Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Karim, ya Halim, ya Jawad, maina 99 yako. Toka kwenye shaka la kwamba haambiwa haya katika maina ya Mwenyezi Mungu, haambiwa. Una hakika nayo? Basi hata ukaona hakika nayo, uzuri umuombe Mola kwa maina yake yajulikanayo, yaliyopokewa, ni uzuri. Na hata kama si kwa Kiarabu, ni kwa lugha yako, lakini ujue hili ni jina la Mwenyezi Mungu. E Mola, ni Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, maana yake Azizi ndio Mungu. E Mwenyezi Mungu, yafaa. E Mungu, na ikiwa kuna waungu wengi na hata aliha wako wengi pia, lakini tuajua Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. E Mungu, e Mola, e Bwana, e Rabbi, e. Hiyo ni moja katika dua kujibiwa. Kula halali, chakula cha halali, ni moja katika jambo la kujibiwa dua. Chakula unachokila kwanza ujue ni chakula cha halali, ni riziki ya halali. Ni pesa zako, ni kazi yako, umepoa na mtu, umezipata kwa njia ya halali. Mtume alituambia mutamuna ruba ash'atha aghbara fi falati, mtakwenda mara nyingine mumuone mtu yeye mzima ni mavumbi, yeye mzima ni mchafu mchafu. Yaani kwa namna wewe ukimuona utaona huyo akimomba Mungu ni wakujibiwa tu, na huko yeye muomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Na Mwenyezi Mungu hamjibu. Anna yustajabu lahu. Fa anna yustajabu, atajibiwa namna gani? Wa maakaluhu haram. Pakula kwake na anachokila ni cha haram. Wamashrabuhu haram, na mahala pakunwa na anachokinwa ni cha haram. Waghudhiya bil haram, natoka nyuma huko yemilisho haram. Hoyo mama wenyewe toka kumnyonyesha, maziwa ni ya kujepa, ni ya haramu, ni ya hayulikani yatoka wapi. Haya na kwenda kumjepea za kula kimpa. Yeye ameyewa, amekulia, amekuwa kwa haramu. Na hula haramu, na hunwa haramu. Kila kitu chake ni haramu. Atajibiwa namna gani? Hajibiwi. Uyue mwe katika sharti za kujibiwa dua ni kama ile sharti ya kutumia dawa. Dawa ina miko yake, basi na dua ina miko yake. Ule chakula cha halali, riziki ya halali. Mtume anatuambia kullu lahmin, kila nyama, nabata mina suhti, ilokuwa kwa uharamu. Wewe ukala zitu za haramu ukapata mwili, ukapata nyama, ukaona nyama mwili wako, mwili ule ni nyama za haramu. Fannaru aula bihi, moto anastahili zaidi nyama ile. Sasa atakujibu namna gani Mola? Mwili ambao kwamba wenda motoni akujibu kitu gani? Zingia chakula cha halali. Inuka masiku ukiweza, wala si taklifi. Muombe Mola kwa maina yake matukufu. Kula riziki ya halali. Usione haraka. Kuona haraka dua hurudi nyuma. Usione haraka katika kuomba. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Atajibiwa tu moyo wenu muda hayaona haraka. Usione haraka. Yakulu da'autu da'autu falam yustajab li. Naomba tu naomba sipati. Ukiweka fikra hiyo, maneno kama hayo, ndio ile milafi yako ile. Faili lako lile, maombi yako ndio hurudishwa nyuma kabisa. Ya laweza kuwa ombi lako laendelea. Laendelea, laendelea. Huomba kiomba sijibiwi. Da'autu, da'autu. Naomba, naomba.
na sikujibiwa, basi ndio hujibiwi. Umefanya haraka, usifanye haraka katika kuomba. Mtu aweza kutuambia, mbona mimi huomba sijibiwi? Basi jirejee nafsi yako. Angalia katika hizi za kuharibu dua. Una kitu gani wewe? Wewe mwenyewe, dawi nafsaka binafsik. Jitibu nafsi yako kwa nafsi yako. Bali linsanu ala nafsihi basira. Kuna mneno au mfano au msemo wa zitu kama hizo. Jitibu nafsi yako kwa nafsi yako. Kwa Kiarabu, kwa Kizungu, kwa kila lugha. Jifundishe nafsi yako kwa nafsi yako. Kwa Kiingereza, kwa Kizungu, kwa Kiswahili, kwa Kichina, kwa sisi wenyewe. Lakini zote zimetanguliwa na Qur'ani. Bali linsanu ala nafsihi basira. Tosha. Bali mwanadamu ana busara, aona nafsi yake basira. Imetiwa te ya mubalagha ile, si ya muannathi kwenye nahau. Bali linsanu ala nafsihi basira. Aona sana, ana busara, aelewa kila kitu. Kitu gani cha haribu dua? Hizo mmezisikia, lakini kuna zitu hata nikitozisikia. Mimi ni mwizi, hujepa utajibiwa dua we. Mungu utawajibu wezi, wenye kujepa. Hatukujibu. Basi na hata ukaona umejibiwa, basi hiyo hiyo ni istidraji. Ndiyo mbovu zaidi hiyo. Sana stadirijuhum min haithu la ya'lamun. Tutawatukulia daraja. Kidaraja yula kidaraja. Na wenye kimombo na lugha yao wenye hunena. Daraja yula daraja. Imezi kufahamikana, si lazima tunende step by step. Sana stadirijuhum, tutawatukulia daraja, daraja. Yani kidaraja, kidaraja. Kama kupanda ngazi. Wa umli lahum nantawayazia. Waomba wapata wewe kanama ni stidiraji hiyo. Tutawatukulia min haithu la ya'lamun. Hata hawaisi wao. Hata tukiwashika inna kaidi matini. Zitimbi zangu nizikubwa. Zitimbi zangu nizikubwa. Wa umli lahum tawayazia mimi. Kwa ajili hiyo haya pia ni ufunguo wa kuendelea kuzidi kubaini masala yaliyofungamana na dua. Si machache. Kwa muda huu tufahamu kwamba wataka kujibiwa dua, kuna zitu ni za lazima, kuna zitu ni ukiweza. Kile ukinuka usiku, pengine hata kitabia utaona usiku watu wote wameze kulala. Ni mimi na mguu wangu tu hapa. Si kwamba Mungu ataka nafasi au ataka foleni, ngoja watoke hawa au watoke hawa. La. Lakini Mola aliwasifu wenye kusimama usiku wakastaghfiri, bila shaka usiku ule una ubaridi wake, sio ubaridi wa upepo. Una upoe wake, una siri yake ya kuipata kwa Mola. Kula chakula cha halali, usile haramu. Usione haraka, omba usichoke. Na mangine yatafuatia katika dua. Sababu mlango wa dua, tuambiwa babu dua wasi. Mlango wa dua ni mkubwa. Wewe waomba utaka kutoa upewe kitu, sitoe chochote. Ni kuomba tu, kiasi kuomba tu na Mola atakupa. Lakini kuna sizi kwazo, kuna sharia. Ambazo kwamba wewe mwenyewe ni basira. Wazijua sana hata usiambiwe. Kwamba nikizifanya hizi mimi nina hakika hapa sitakubaliwa dua yangu. Uziapuke. Na tutazidi kuzieleza. Sababu ni zirefu na ni zikubwa. Kwa ajili hiyo, letu sisi ni kumuomba Mwenyezi Mungu, sio katika mwezi wa Ramadhani tu, tumuombe katika Ramadhani, tupate mwendo kasi. Tukitoka Ramadhani, tumize kuzoea kuomba. Sio watu huingia msikitini, pengine wakisa kuswali, washopoka, wendeza. Wewe umepata nafasi ya kuzungumza na Mola, keti umuombe, uone raha, uone utamu. Kina Sayyidina Abdullah bin Abbas walikitambua swala imemalizika kwa sauti ya dua. Huko nyumbani kwao, watu wameze kuswali, sauti ya dua. Bila shaka walikita dua kwa sauti.
Na bila shaka sauti ile ilikuwa ikifuatana ikitukuana mpaka watu wakawa hutambua Sayyidina Abdullah bin Abbas kwamba swala imekwisaliwa, alikitambua swala imekwisha kwa kusikia dua nyumbani kwao. Na hilo bila shaka ilikuwa kwa sauti. Na yatakuwa masala kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sauti, bila sauti. Mwenyezi Mungu atatukabalia dua yetu. Tuiombayo katika Ramadhani na malanti. Tuwe ni katika من المقبولين إن شاء الله تعالى وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم